بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كريبون مبدا متزماجي كاتكا كبندشتو موضوع بايو katika kipindi hichi tutazungumzia ni kuhusiana na ukodishaji wa ardhi za kilimo au kwa istilahi ya kifikhi muzaraa na masharti yake kipindi kilichopita tulimalizia kwa kuzungumzia aina nyingine ya muamala ambayo unaitwa almuzaraa au ukodishwaji wa ardhi za kilimo au ardhi ya kilimo tulisema aina hii ya muamala ni makubaliano kati ya pande mbili kati ya mmiliki wa ardhi na mkulima au bwana shamba awezekana au mkulima wa kawaida hata kama siwe ni bwana shamba na makubaliano ni kwamba huyu mkulima anakabidhiwa ardhi kutoka kwa mmiliki na anafanya analima katika ardhi ile mazao ambayo yatakubalika au yataainishwa na kukubaliana halafu e, katika mavuno basi wagawane kati ya mmiliki wa ardhi na yule nini mkulima hii ndio maana ya muzaraa au ukodeshaji wa ardhi kwa ajili ya kilimo muamala huu au makubaliano haya yana masharti yake kuna masharti ambayo sheria ya kiislamu imeyaweka ili muamala wa aina hii uwe sahihi moja ya masharti ambayo huzingatiwa katika aina hii ya muamala eh, ni kwamba ile ardhi inayokusudiwa kutumika au kukodishwa kwa ajili ya kilimo nila kwamba ni lazima iainishwe ijulikane iainishwe na ijulikane sio ili mradi kwamba tu kwa mfano kwa mfano anayo ardhi ambayo inafaa kwa kilimo labda anayo zaidi ya moja kwa mfano akasema nina kukodisha moja kati ya ardhi zangu sasa haijaainishwa kwahiyo inabidi aainishwe eh, na ijulikane kwamba ni ardhi ipi ambayo eh, anapatiwa au anakodishwa yule mkulima kwa ajili ya kazi ya nini ya kilimo kinachokusudiwa hii sharti la kwanza pili ni kwamba ile ardhi inayokodishwa iwe ni ardhi inayofaa kwa kilimo iwe inafaa kwa nini kwa kilimo isiwe ni ardhi ambayo ni ardhi kwa mfano ardhi ya changalawe au ya kichanga kiasi ambacho mazao yanayotakiwa kulimwa na ardhi ile havina eh, mnasaba wote au ni ardhi ambayo haikubali eh, nini eh, kulimwa kwa hiyo iwe ni ardhi ambayo eh, inafaa kwa ajili ya nini ya kilimo au hata kama haijalimwa kwa mfano ni pori lakini lile pori halijalimwa bado lakini likifanyiwa e, maandalizi mazuri kwamba mfano ikakatwa miti ikatolewa ikangolewa visiki ikawekwa ikachimbuliwa ikawekwa mbolea e. ina maana kisha ikaandaliwa kwa ajili ya msimu wa kilimo maana inaweza ika panda mazao na mazao ya nini yakaota vizuri kama ni hivyo pia haina ishikali ama ikiwa ni kwamba ardhi nakusudia kuitoa ni ardhi ya ambayo inachangalawe ndani yake labda ikiwa ni na changalawe lakini zao linalokusudiwa kulimwa hali haliyn e, yani, lina stahili au lina weza kufanya nini kuota mahala pale nalikatoa mazao katika sura kama hiyo hakuna nini Waiyo, ni kwa hiyo iwe ni ardhi ya kilimo kwa hiyo itaangaliwa ardhi yenyewe lakini pia zao linalokusudiwa kulimwa katika sehemu ile Waiyo, hiyo, kwa hiyo hilo ni sharti la pili kwamba iwe ni ardhi mzuri inayofaa kwa ajili ya nini ya kilimo sasa si kila kilimo bali iweze kaangaliwa kwamba ni kilimo gani kimekusudiwa kulimwa hiyo inafaa nini inatosha Tatu, sharti la tatu ni kwamba muda wa ukodishaji ufahamike ujulikane sasa iwezekana ule ukodishaji ikawa ni karibu na e, nini e, kuanza kilimo kwa mfano kilimo cha tuseme cha mpunga au la kilimo cha mahindi au la kilimo cha e, ngano na aina zingine kwa hivyo e, muda wa, ku, wa kilimo ujulikane isije ukawa kwamba ni muda uliotolewa wa kukodishwa ni mchache kiasi ambacho ikiwa mtu ataanza kulima bila shaka anaohakika kwamba katika muda ule hatoweza kufikia nini mavuno kwa sababu muda wake ni mdogo kwa hivyo basi au la maandalizi yanayotakiwa kufanyika ya ile ardhi ni makubwa kiasi ambacho inabidi ichukue labda miezi sita kwa maandalizi alafu baada ya hapo ndipo kilimo sasa we ukafanya mkataba wa mia, kukodisha miezi sita namaana e, katika sura kama haifai. Hai kwa hiyo inabidi ule muda uainishwe muda ambao unajulikana kwamba muda huu mtu ataweza kulima na kuweza kupata nini mavuno ndani ya ule muda hiyo sharti la tatu n e, ni kwamba muda utakaokubalika au utakaokubaliwa kwamba ndio muda wa kukodishwa ni kwamba uwe ni muda ambao ni kwamba e, katika muda ule mtu ataweza kulima kisha ataweza kupata nini mavuna ataweza kuvuna ataweza kulima na nini na kuvuna huwe ni muda utokadiriwa uwe ni wa kiwango hichi sharti la tano kisha aina ya zao linalotaka kulimwa lijulikane isipokuwa katika sura ambayo amba liainishwe na litamkwe kwa mfano hii ardhi ilotolewa wezekana ikalimwa aina kadhaa za mazao kwa inabidi ainisho, kwamba, kwa ajili ya kulima basaji a ama ikiwa la kwamba inajulikana kwamba hii kipande hichi cha ardhi kinachotolewa au kinachokodishwa bila shaka inajulikana kwamba anayekodisha ardhi kama hii atalima aina fulani ya zao kwamba atalima mpunga au la atakwenda kulima ufuta na kitu kama hiyo. Kwa hiyo kama aina ya zao inajulikana kulingana na sehemu ile ilipo ile ardhi, ina maana katika sura kama hiyo si lazima kuweza kutaja kwa sababu tayari ukisema mtu anakodisha ardhi kwa kilimo, ina maana wa wanajua kwamba bila shaka anakwenda kulima zao e, fulani. Katika sura kama hiyo hakuna haja ya kufanya nini E, ya kutaja lile e, nini aina e, ya zao sharti la sit e, ni kwamba e, ikiwa ardhi imekodishwa na mkulima amepokea ile ardhi ni kwamba yawezekana ikawa mkulima amepokea ardhi eh, ikawa mbegu au eh, maandalizi ya shamba inategemea makubaliano ikawa maandalizi ya shamba mbegu na mbolea ikawa ni juu ya nani ya mkulima lakini yawezekana la ikawa pamoja na kwamba imekodishwa ardhi lakini ikawa uandaaji wa ardhi e, labda mbegu mbolea ikawa ni labda ni kwa nani mwenye ardhi sasa au la kuna gharama ambazo zitatumika kwa ajili ya ku e, andaa ile ardhi ya kilimo sasa katika mkataba lazima iainishwe kwamba gharama za ile uandaaji wa ardhi ni nani atakayebeba kwa mfano ikiwa ile ardhi uandaji wake kwa mfano baadhi kama ni ardhi kubwa inahitaji tekta kwa ajili ya nini ya kuandaa na ile reta zinatumia gharama sasa ile gharama nani anayebeba ni mkulima au ni mwenye mmiliki wa ardhi mbegu za kupandikiza E, au matumizi mengine kwa hiyo katika mkataba lazima yaainishwe kwamba ni nani anayebeba kwa sababu ikiwa labda kwa kawaida mmiliki ndiye inabidi aandaye au la anayetakiwa aandae vile ni mmiliki lakini ikakubalika kwamba yule mkulima ndiye agharamie zile gharama halafu baadaye katika mazao watafanya nini wata kisha kiasi ambacho wataweza kurudisha nini Izli gharama kutokana na nini na mazao halafu baadaye kama ni hivyo pia inategemea nini sharti la saba e, ni kwamba mazao yatakayopatikana yani isiainishwe na isifanyike kwamba mazao yote yatakayopatikana yawe ni ya mtu mmoja kwamba mfano mazao yatakayopatikana ni ya mtu fulani hapana haitakiwi e, hivyo e, kwa hivyo e, e, kama kawaida ni kwamba ile mazao yanapopatikana ina maana yanatakiwa yamemilikiwa na wote wawili kwa hivyo itatakiwa ufainini wagawiwe na haijuzu ikawa ni kwamba mazao yote apewe nani mtu moja e, sharti la na nane ni kwamba hisa ya kila mmoja katika yale mazao e, ni kwamba e, iainishwe kwamba katika yale mazao yatakayopatikana ni hekali ngapi imelimwa tujalie ya kwamba yametoka mazao mazuri ni kwamba ijulikane kwamba kila mmoja kati ya mmiliki wa ardhi na mkulima ijulikane ya kwamba ni kiwango gani nini atakachukua kwamba ikiwa ni nusu ya mazao yote naani ana labda nusu huyu nusu huyu labda kwa mfano au la theluthi e, ya mazao ni ya fulani ilobakia ni ya mkulima kwa mfano au la e, e, nini tuseme robo ya mazao kwa hiyo iainishwe kwamba nani atachukua kipi au kiwango kipi kila mmoja atakachofaanini atakachochukua e, kwa hivyo maku, katika makubaliano ya mkataba wa kukodishana ina hilo hilolote lazima lifa hayo yote lazima yajulikane kwamba katika mazao yatakayopatikana ni kwamba mwenye ardhi atachukua kiwango gani na mkulima pia atachukua kiwango kipi kwa mfano E, ikiwa imekubalika kwa mfano chuseme ina nni ni, zao lolimwa ni, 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 ni ngano kwa mfano kwa hiyo ikasema au ikakubaliana kwamba e, tani moja au kilo elfu moja katika mazao na e, mavuno yatakayopatikana ni kwamba mfano apewe mtu mmoja au wakakubaliana kwamba kwamba katika mavuno ya kipande fulani kwamba nusu heka au hekali moja labda ni heka zaidi ya heka moja kwamba heka mavuno yatakayopanda kwenye hekali moja hii sawa ni ya mmiliki kwa mfano au la ni ya mtu fulani na kipande kingine ni labda ni cha mtu mwingine yaani ikawa imeainishwa hivyo hapa wanasema kwamba katika sura kama hii ina maana yule mkataba unakuwa ni unakua inakuwa sio sahihi kwa hiyo kwa sababu umiliki wa kila mmoja unahusika una na ile mazao kwamba mazao yatakayopatikana yataka, yataka wanashirikiana katika kumiliki kati ya mmiliki wa ardhi na nani namkulima kwa hivyo haijuzu kue, kutenganisha kwamba mazao yatakayopatikana kwenye hekali moja hii ni ya fulani au mazao yatakayopatikana kwenye heka mbili hizi ni ya fulani katika sura kama hii hapana haijuzu bali kilimo kikifanyika mazao yakapatikana yale mazao yote wanashirikiana wote wawili bila kuainisha sehemu mazao ya sehemu fulani ni ya fulani na mazao ya sehemu fulani ni ya mtu mwingine kwa hivyo hata kama itakuwa itajulikana kwamba huyu ni nusu huyu ni robo au huyu ni theluthi hiyo ni tabii lazima ijulikani lakini ile theluthi itatolewa katika mazao yote yaliyopatikana na si katika heka fulani wala heka fulani hii ni kuhusiana na masharti ya nini ya muamala huu ambayo ni nini ni muzaraa au ukodishaji وانيني وحرريك وحجيلي كلمه اما هي معامله حكمه ذاك لكن ان شاء الله تفتازي لي زكتك كيف انك جات وصلى الله على محمد وال محمد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا خير هاد للانام, هادل للأنام هادل انت الذي شرف كل مشرف أنت الذي شرفت كل مشرف